Nimefurahishwa sana na judiciary. Judiciary yetu Kenya huu, it has really improved. Inafanya kazi mzuri sana. Juzi vile tulikuwa na petition ya Mheshimiwa Maloba, niliona iliendesha vizuri. Na tena sahi vile hii mambo au watu wakiletwa, tena niko na uhakika tena judiciary itatupatia haki. Kulikuwa na kamati kadhaa zenye zilikuwa zinafanya logistics so that they give Honorable Maloba send off mzuri. County Assembly Committee na County Treasury Committee ya Kakamega na familia, those three committees they should have joint meetings, na wakikutana nafikiri upande ya executive inaongozwa na governor wetu FCPA Fernandez Baraza, upande ya assembly inaongozwa na speaker wetu wa assembly hapa, alafu na familia sisi tuko pale. So hizo committee tatu zikikutana, najua mazishi ya mheshimiwa na justice ya mheshimiwa mtaiona.